Hiki ni kijiji cha Kigombe, kiko katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Kutoka Tanga mpaka kwenye kijiji hichi chetu hapa ni kilomita 27. Kijiji hiki rasilimali zake kubwa ni bahari, fukwe na ardhi. Kwa hiyo kijiji hiki kina jamii, kina wake na waume. Ah, bado. Bado si tuavia nyama. Tuavia nyama. Kijiji hiki kimeani kijiji cha asili. Na kazi yake kubwa hapa 90% ni wavuvi. Kwa hiyo wanategemea bahari. Na kijiji hiki katika rasilimali zetu pia tuna wawekezaji ambao wamefungua mahoteli yao ya kitalii. Kazi za kamati ya mazingira ni uhifadhi wa mikoko. Mikoko ni rasilimali zilizopo kijijini hapa ambazo zina faida kubwa kwetu. Kwanza ni rasilimali ya taifa. Alafu mikoko huwa tunaitumia kwa shughuli za ujenzi wa nyumba za miti. Tunapata miti iliyo imara. Tunatumia kwa mataruma ya ujenzi wa vyombo kama mashua na madau. Na vile vile tunatumia kwa kuni pamoja na vitu vingine mbalimbali. Mikoko tunayo katika maeneo ya Gawani na Dahali. Gawani ni michache, na katika hali ya kufanya alau kuiboresha hii mikoko, tumejaribu kupanda kwa awamu karibu 3 za mikoko. Lakini mikoko hii kwa bahati mbaya eneo letu la kijiji cha Kigombe ni la mwamba. Ile mikoko inapoota inakuwa ikifikia sehemu fulani inajengwa na mwamba inakufa. Tumejaribu kubadilisha aina nyingine, na sasa hivi ndio tunaiangalia. Tumepanda miche karibu 2500 za kuangalia hii aina nyingine ya mikoko. Faida zinazopatikana kwenye mikoko ni kuzuia mmongonyoko wa fukwe za bahari ili bahari siendelee kwenda juu, pamoja na mazalio ya samaki, hasa samaki aina ya mikizi. Huwa inapatikana sana kwenye maeneo yenye ufugaji huu wa mikoko. Hili ni shamba letu la koko la kitongoji cha Gawani, kijiji cha Kigombe, kama tulivyotoa historia yake kule nyuma. Hapa tuna aina 3 za koko. Kuna mikoko yenyewe kama mikoko, kuna michu na misikundazi. Na hii mikoko kupatikana kwake, mbali na ile kwamba tunapanda, huwa inatoa mbegu zinaanguka chini, ni ndefu alafu zinakita. Nyingine ndio huwa zinaota ikapatikana miche mengine ya mikoko. Hiki ni baadhi ya chombo ambacho tunakitumia katika shughuli zetu za mambo ya kuweka fads kwa baharini. Hizi ndio fads zenyewe ambazo tunatumia ni vivutio vya kamba baharini. Hata samaki pia wanakuja wanakaa katika sehemu hizi kwa sababu wanafuata samaki wadogodogo. Na haya matundu ambayo mnayaona hapa, humu ndio wale kamba ambao wakija wageni wanajitumbukiza. Yaani wanageuza ndio ni makazi yao. Onyesha kamba juu sasa. Hapa ndio ninarudi chini kuvua samaki aina ya kamba mti. Na huyu pweza ndiye ni chambo cha kuvulia hawa kamba mti. Unamtisha kidogo, unamtia katika nyavu hii.
Sasa kamba hawa inakuwa ni wepesi kwa sababu tunapotaka kuja kubaharini kwa vile tuna fads zetu ambazo ni vivutizi vya hawa, ni kwa tukija direct moja kwa moja tunafikizia pale penye zile fads, tunavua kwa urahisi bila kupata matatizo ya kuwatafuta. Kugiza sindu kagama. Hifadhi kamba katika tenki hii kwa siku tatu kwa ajili ya kuwauza wakiwa hai. Mwenyekiti wa kamati hifadhi ya kijiji cha Kigombe, mwambao wa Tanga silicant. Shughuli zetu ni kuhifadhi huyo silicant pamoja na kuhifadhi maeneo yote ya bahari, kuzuia uvuvi haramu wa aina zote ikiwemo uvuvi wa mabomu, majuya, sumu na kadhalika. Kamati hii imeingia mwaka jana mwezi Novemba. Tumeanza kushughulika nayo mpaka hivi sasa, na baadhi ya mafanikio tuliyopata ni kukamata baadhi ya vifaa mbalimbali vya uvuvi haramu kama ngarao za mabomu, nyavu za majuya, ambazo ndio tumekamata kwa wingi zaidi kuliko hata hizo ngarao za mabomu. Alkadhalika vile vile ni kutoa elimu kwa wavuvi ili kujua nini hasara ya uvuvi haramu na nini faida ya uvuvi ambao umependekezwa na wataalamu. Katika kijiji chetu vile vile tuna kazi mbalimbali za mikono. Hapa naanza kutayarisha ukili wa kushonea mswala. Na bidhaa hii huwa inapatikana wapi? Inapatikana hapa hapa kwetu Kigombe. Miti huwa inaota kando ya bahari au kando ya mito? Kando ya mito. Kwa hiyo sasa hivi je, huna matarajio ya kuunda kwenye kikundi kwa ni shughuli ambayo iweze kuwapatia kipato? Sija kuwa na matarajio maana siko na wenzangu, niko peke yangu. Kwa hiyo naomba labda muunde vikundi kutegemeana na mahoteli sasa hivi yanavyojengwa hapa ya kitalii, mweza mkanufaika mfanye shughuli hiyo. Kwa hiyo naomba uunde vikundi. Kwa hiyo una maoni gani kwa kina mama nzio? Mpaka nikutane nao tukae tuzungumze tupange, wakikubali tuaunda kikundi pamoja. Na vile vile tumeweza kufungua shule kwa ajili ya kuwaendeleza watoto wetu ili wapate kujisaidia kwa maisha baadaye. Ya Tauhid English Medium Primary School. Historia fupi ya shule hii, sisi vijana wa Kigombe na watu wengine kutoka sehemu nyingine mbalimbali ndani ya nchi hii ambao ni wakazi wa kijiji hiki, tulianza harakati zetu za kutaka kuanzisha shule hii mwaka 2000. Tulikaa vikao mbalimbali, mwaka 2001 tukaanzisha nursery school. Mwaka 2003 tukaanzisha darasa la kwanza. Darasa hilo jumla yao lilikuwa na wanafunzi 37. Tumekwenda mpaka mwaka 2009 tukaanza kutoa wanafunzi wa kwanza darasa la 7, jumla ya 27 ambao walibaki, ambao walifanikiwa kumaliza darasa la 7. Shule hii kwa juhudi zetu pamoja na wazazi na walimu, uongozi wa walimu na wazazi kwa kushirikiana vizuri, shule yetu ilibahatika kuwa ni ya kwanza katika mkoa, na vile vile katika nchi ilikuwa ni ya 19 kati ya shule 14,373. My name is Juma Hamis Mkulu. I'm the head teacher Tauhidi English Medium Primary School. In our school, as we have been told by the manager, that it has 219 pupils. We do have some problems here and there, but we try as our level best. We try our level best to encounter or to overcome these problems. Mmeweza kuona mambo mbalimbali yanayofanywa na wananchi wa kijiji cha Kigombe kilichopo wilaya Muheza, mkoa wa Tanga. Tumeweza kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini hata hivyo tumeweza kukabiliana nazo mpaka kufikia hapa mnapo. Tumeweza kukabiliana na changamoto mbalimbali za kujenga mashule, za kutengeza ukuta na kudhibiti hali ya bahari,
na fukwe. Hii iwe ni mfano wa kuigwa katika pwani ya Tanzania. Na iwe ni mfano kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Mama natoka mama. Go, go, go.